Yo, what's up my people? Hey, Pukopoa. Haha. Name Shambenga 911 on this one tena. Kama kawaida yetu, kama ilivyo ada, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa sana, kipindi cha reaction na Alobo vibe. You know what it is? Leo nakuletea track flani hivi ambayo imeweza kufanya maunyama yake pale YouTube, you know? Ni track ambayo inaitwa Iletandale ya kwake Wasijo. Amemshirikisha Emoda na follow Bugati Kapulu Matete. You know what it is? Katika mambo ambayo amenifurahisha kwenye video hii, sito kuchelewesha sana kivile, lakini nitakupa tu kwa uharaka haraka. Ukiangalia tech number 1 ambayo mimi moja kwa moja nimeweza kuipa tech number 1, ni tech ambayo inamaonesha mzee mzima Emoda Papa akiwa amegawanyika mara 3 on the same time. Shout out sana kwa director Sebastian ambali ichora video nzima. Lakini pia take number 2 ambazo zimeweza kubang out ni Emoda tena kuonekana kama vile mganga. So filter aina ya twins imeweza kufanya kazi ndani ya issue zima ya uchoraji wa video hii. Lakini pia duru zetu ziliweza kusogea mbele, maana panapokuwa wasanii wawili bwana hapakosi changamoto za hapa na pale. Katika moja ya changamoto ambazo zilikuwepo, director Sebastian tutamsogeza hapa naye ataweza kutuambia mawili matatu ambayo yaliweza kuhappen mle ndani. Na huyu hapa ni director Sebastian akikuambia changamoto zilizoweza kupita ndani ya video. Ya changamoto wa kwanza tuseme video ilikawa sana. Ilikawa sana kabisa kwa sababu tulifanya kuishoot ikakaa na miezi miwili hivi kama sijakosea. Ngoma tunasubiri take za huko Marekani ya. Kwa hiyo kwa changamoto moja wapo. Hiyo ni changamoto moja wapo. Ya, tuzungumzie changamoto za hapa nyumbani kwenye location, labda nani alikuwa msumbufu? Ya, location haikuwa usumbufu mwingi kwa sababu tulianza kushuti, tulikuwa shuti nyuma mbili siku hiyo. Baadhi ya take tulizichukua ni take za follow na mke wake. Baada tuanza kwa take za Emoda, baada hapo follow akaja, tukachukua take za follow. Kwa hiyo sijaona usumbufu sana kivyo. Mara nyingi sana kuna kwamba anatokea vurugu baada ya wasanii, yani kuonekana kama vile da nini na nini kashikashi zile. Mara mwanangu amepiga style yangu nini, azikuepo hizi? Hapana, azikuepo. Kazi imeenda vizuri. Kazi ilienda vizuri, tukamshukuru Mungu. Sema tu hali haiwahi kukaa jinsi nilivyokuwa nataka sana kivyo, ila tu ni hivyo ya. Kwa labda kwa sasa hivi mapokezi ya vibe kwenye swala zima la video imepokelewaje? Video ni kali, audio ni kali na mapokezi ni mazuri sana kwa sababu ninavyoelewa hivi nadhani shakuwa kama kukeni kei fulani hivi. Ya. Imefanya maajabu. Imefanya maajabu mazuri. Shout out kwa nani hivi? Tuseme shout out kwa Wasijo, ndo mtu ambaye alifanya kazi yake kwa na wasanii wa follow na Emoda. Kwa amefanya kazi nzuri. Okay, labda kwa haraka haraka pia tusiponde muda sana, maana ni mtu ambaye ana business nyingi sana. Video iligharimu shilingi ngapi? Wewe kama ulilipwa ngapi pale? Ya, imegharimu kama like 4 au like 5 hivi kwa sababu mavazi ya ni kama hivyo na location zile vile vitambaa nini kama. Kwa jumla budget 400. Ah, 500, 500. 500. Kwa hapo Emoda atatupiga. Ah, sijui kwa sababu mwenyewe langu kwanza ni ya juu kidogo na hiyo mbona naongelea hapo. Wewe kama ulipa ngapi? Mimi nimeipa 200. Video direction kabisa ulipa 200. 200 ya. Spy analipa ngapi? Ah, kila mtu ana bei yake. Kia mtu na bei yake, ila tuelewa kwanza kazi ni melewano. Na tunafanya kazi na watu wa nje, kwa bei mbona tunafanya na mtu wa hapa na mtu wa nje na kuna tofauti. Ila ile video nimelipa 200 na ila video zingine nafanyika tu nini hivyo tu, ila kwanza ile pale nimelipa 200. Yes, baada ya kumsikiliza director Sebastian mwenye unyama yake Mr. Au basi, na mimi pia nimeweza kuipitia YouTube paka sasa, track ina 7 day pale YouTube, inaweza kufika sasa hivi kwenye 10k viewers, ambapo ndani ya masaa machache iliweza kufanya 2k viewers. Katika ukusanyaji wa data tumeweza kufanikisha zaidi kukuletea hii hapa. Asante sana kwa kuipokea Alobo Vibe, asante sana kwa kuipokea reaction yetu ya Alobo Vibe. Cha kufanya ukiwa bado wewe ni mwanafamilia mpya wa reaction, embo jitahidi ku drop comment yako. Kipi tuongeze, kipi tupunguze? You know what it is? Wanapenda kuniita Mshambenga 911. Bye bye.